kikombe 30 alikuwa mikono siku ya kabla ya ukame. Sasa ukame inaingia, kombe nikufa. Sasa ni kikombe moja. Tufadhali gamia nitantanga hapa. Na nikukula miti juu juu. Takaka, kuliko kombe, kombe kama nyasi nikusha. Awa nikufa yote. Wakati kiangazi ilipoingia for miaka minne sasa, tuliadhirika sana. Ikawa kila mtu ana chochote. Ng'ombe zimeisha, uko na ardhi, lakini ng'ombe hakuna kitu itakula. Mi nikaamua niseme nitenge mahali fulani niweke ufugaji wa samaki. Kwa sababu niliona ni kitu nzuri ambayo tunaweza kula, ni kitu ambayo ninaweza peleka sokoni, watoto wanasoma nayo.